jina anaitwa Jafari Muhammad Ndege, ni mkazi wa Mwanza, na mtoto Sadati Jabir Athmani, mkazi wa kijiji cha Kwetongo na Lushoto mkoa wa Tanga. Ni kijana mlemavu ambaye nilipata taarifa zake nilipokuwa katika shughuli ya kikazi mkoani Tanga kwamba alikuwa anaumwa kwa kipindi kirefu bila msaada pale nyumbani. Mtoto huyu baada ya kupewa taarifa niweza kufika maeneo yale na kuweza kumuona. Kwa kweli mtoto huyu alikuwa anakipata shida sana, kwa sababu alikuwa anaumwa katika miguu yote miwili, alikuwa ni mlemavu wa ngozi na mikono yake yote ina shida ya ulemavu na miguu yote miwili, na ikiwa imekuwa ikitoa damu katika sehemu zote za miguu. Sasa baada ya kuona hili tatizo, ikanibidi mimi kama msamaria mwema ambaye niliona huruma, nilimuonea huruma kwa sababu itatisea kwa muda mrefu, nimchukue kijana yule kuja naye Mwanza kwa ajili ya matibabu. Mtoto huyu kwa kweli ukimuona ni mtoto ambaye yupo katika hali ya simanzi, ni mtoto ambaye amekosa msaada kwa muda mrefu, ni mtoto ambaye anaumia sana kwa sababu ya maradhi, ni mtoto kwa kweli ambaye anatia huruma. Mimi ilinigusa kwa moyo wangu kwenda kuja kumsaidia kumleta jini Mwanza. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi yangu kama msamaria mwema, na ninaombeni wasamaria wema tuzidi kumsaidia huyo mtoto, tumuombee na kumsaidia kuweza kupata matibabu. Ameshafika hospitalini anaendelea na matibabu, lakini shida iliyopo kubwa ni fedha za matibabu, ni chakula na kupata lishe za hapa na pale. Bado anahitaji baskeli, ukilinganisha na baskeli aliyokuwa anitumia kule kijijini, ni baskeli ambayo ilikuwa ni ya miti ambayo alitengeneza. Kwa hiyo tunahitaji ambayo baskeli ambayo ni standard, ambayo inaweza ikamsaidia kuweza kuendelea na matibabu ya kila siku. Lakini mtoto huyo tumeambiwa kwamba anakiwa afanywe operation, na atafanywa operation, sio operation chini ya tatu, na operation hizi na gharama ni kwenye mamilioni. Kwa hiyo ninaombeni wasamaria wema wa Tanzania wenzangu, watu wenye huruma, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kimsingi baada ya kuongea na madaktari bingwa mifupa, imeonekana kwamba ni gharama kubwa kwa ajili ya kuweza kutibiwa. Anatakiwa pasuliwe mifupa yote ya upande wa kulia na upande wa kushoto, iweze kutolewa ile mifupa ambayo imeshaoza, na pia kuna upande wa kiuno wana shida na mifupa imepata shida. Sasa shida hizi lazima afaweze kufanywa operation. Na operation inaambiwa operation tu ya kufanya mifupa hiyo si chini ya milioni 3. Lakini bado atafanywa operation, kijana huyu anahitaji dawa, dawa ambazo zinaingia kwenye drip kwa mujibu wa wataalamu wanaposema, lakini pia kuna gharama za vipimo, lakini pia kuna gharama kwa ajili ya vitanda, lakini pia kuna gharama za chakula. Kwa hiyo kwa estimation tu ambayo ilikuwa imefanywa na wataalamu, tuseme kwamba mpaka sasa hivi tulipofika tunahitaji milioni 5. Sababu tulikuwa tunahitaji kama milioni 2, na milioni 2 ishapatikana na matibabu ya awali yameshaanza. Kwa hiyo imebaki milioni 5 kwa ajili ya kumsaidia huyu kijana aweze kupona na kufanyiwa operation. Hebu tuungane kwa pamoja tuweze kumsaidia. Hebu tumchangie kijana huyu, kijana ambaye ni taifa la kesho, ili aweze kupata matibabu. Ili mimi na wewe hata kesho aweze kutukumbuka kwamba tuliweza kumsaidia kutoka katika hali alionayo, kwa sababu kijana anaishi katika familia ya kimaskini. Kwa hiyo ninaombeni sana ndugu zangu, mje muone kijana huyu yuko hapa hospitali ya mkoa wa Seketule, mje msaidie, mchangie. Mimi ni msamaria wema tu, nimefanya kazi yangu, na nyie naombeni mniunge mkono katika kumsaidia huyu kijana. Labda kwa watu ambao wako mbali na jiji la Mwanza ambao hawezi kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa mujibu wa familia, kwa wao walivyokaa kwenye kikao, na kwa mujibu wa mtoto, kwa sababu mimi ndio niliibua ajenda yake kutoka mpaka kuja kuweka kwenye vyombo vya habari, walikaa kikao cha familia na mtoto alilizia kwa hali yake mwenyewe, akasema kwamba msamaria mwema aliyemsaidia kutoka kule kijijini ndani kuja kuweza kupata hapa matibabu ana imani naye. Kwa hiyo akaomba namba za msamaria mwema ambaye ni mimi Jafari Ndege. Namba zangu kwa Tigo Pesa inatumika namba ya 0654283487. Kwa Alopesa tunaweza kutumia namba ya 0625742324. Namba hizi zote zinaandika Jafari Ndege.
Mimi naitwa Dr. Mtui Graham, ni daktari katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza. Ni kweli kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 tulipokea mgonjwa huyu, na kufika kwetu kweli hali yake akiafya haikuwa nzuri. Kwa hiyo tayari ameshafanyiwa vile vipimo vya awali na vingine vinaendelea ili kubaini shida yake nini hasa ili aanze matibabu. Baada ya kupata vile vipimo vya awali, tayari kuna matibabu ya awali yameshaanza na hali yake kidogo imeanza kuimarika sasa hivi. Japokuwa bado yuko chini ya uangalizi kwa watu wa huduma na wataalamu, na kuna vipimo vingine vinaendelea. Hicho ndio kitu ambacho tayari ameshafanyiwa. Labda tunatoa hofu afya yake sasa inaanza kuimarika. Kwa hiyo tunategemea atazidi kuendelea vizuri. Ya shida yake kubwa ya kwanza ilikuwa alikuwa na shida kwenye miguu yake, na pia mwanzoni alikuwa na upungufu wa damu, lakini bado tunahitaji kufanya vipimo ili tujue ni kwa nini ana upungufu wa damu, tubaini chanzo cha upungufu wa damu na tuone ile shida kwenye miguu ni shida gani hasa. Tunajua kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi albinism huwa wanapata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vipimo ili tujidhihirishe kweli shida nini, then apate matibabu ambayo atakuwa na uwezo. Mpaka sasa vipimo vyote ambavyo wanahitaji ameshafanyiwa, na zile dawa za wale ambazo wanahitaji kwa sasa zote ashapata. Mpaka sasa tuwezi kusema kwamba kuna kitu ambacho anahitaji hajapata, labda mpaka baada ya siku nyingine vya mwisho tunasema kitu gani hasa anahitaji zaidi, lakini mpaka sasa angalau ipo kusema salama anaendelea vizuri. Sibuka Loto, tumerudi tena na sasa tuna selema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50-65, boda boda 15, pampu za dawa 50, radio 100, majembe ya ngombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu, piga namba ya muamalo Mpesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.